mbinguni ninaye rafiki, ndiye mwema, ndiye mwema, damu yake anikomboa kutoka mwovu na dhambi, asikia ombi daima, ahadi ataji anipa nitakayo vikwa kwa neema, mwendo utakapo kwisha. Katika neno ninaona wema wake, wema wake, mnyenyekevu na mpole, ni mwema kupita wote, ashinda wote kwa ushujaa, anastahili kusifiwa, nikiwa naye ninashinda juu ya adui zangu. Amelifuta deni langu, limefutwa, limefutwa, na dhambi zangu kaondoa, mzigo nimepumzishwa, sasa
batsimame. Aha, kwa furaha, oh kwa furaha, maana Mungu ameanda mahali pa kupumzika. Hazimo huzuni na shida, na kifo hakitaingia, bali uzima wa milele, amani itakwisha. Sasa naimba kwa furaha, oh kwa furaha, kwa furaha, maana Mungu ameandaa mahali pa kupumzika. Hazimo huzuni na shida, amelifuta deni langu, limefutwa, limefutwa, na dhambi zangu kaondoa, mzigo nimepumzishwa. Sasa ninapendwa na Mungu, na vikwa uzuri wa Yesu, kwa hiyo ninamtolea sifa kwa kumtukuza. Sasa ninapendwa na Mungu, na vikwa uzuri wa Yesu, kwa hiyo ninamtolea sifa kwa kumtukuza. Karibu mzee wangu, mzee Frank. Tafungua ibada kwa maombi. Mpendwa Bwana Yesu, kwetu ni asubuhi iliyo njema, ambapo tumepata majaliwa ya kukusanyika katika kiota chako, tukiwa na shauku ya kumsubiri Mama Tai atuletee mnofu. Mungu mpenzi, zaidi ya yote kanisa hili lina shukrani kwamba umetupa kina Filipo sante, wenye uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu sante, kama tu yule Filipo wa kale, ambapo malaika alimwambia shuka uende kusini mwa Yerusalemu, barabara inayoelekea Gaza. Filipo akaiti sauti yako, akatoka mbio, ndipo akakutana na msafara wa towashi akiwa amepanda gari lake la kukokotwa na wanyama. Baba mpenzi, Roho Mtakatifu akamwambia Filipo, lisogelee hilo gari.
Filipo alipolisogelea lile gari akamkuta towashi anasoma chuo cha nabii Isaya. Filipo akamuuliza towashi, unayaelewa na hayo unayoyasoma? Akamwambia, nitaelewaje pasipokuwa na mtu wa kunielewesha? Baba mpenzi, ndipo towashi akamsihi Filipo, akamwambia, sogea, ingia kwenye gari. Filipo akaanza kumhubiria yule towashi. Towashi akamuuliza Filipo, huyu nabii ananena habari za nani? Habari Filipo akamwambia yule towashi, hapana, ananena habari za Yesu Kristo. Ndipo Filipo akaanza kumhubiria yule towashi. Na walipofika sehemu yenye maji, towashi akamwambia Filipo, maji ni haya. Je, kitu gani cha kunizuia nisibatizwe? Filipo akamwambia towashi, kama unaamini kwa moyo wako wote, nitakubatiza. Walivyoingia kwenye maji, alivyomaliza kumbatiza, Filipo akatoweka, akajikuta yuko Azoto. Ungali Mungu wewe yule, tuletee tena Filipo asubuhi ya leo, aje hatuhubirie habari za Yesu Kristo. Tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako. Kila mmoja wetu ana shauku ya kukuona. Kila mmoja wetu ana shauku ya kukutana na wewe. Kila mmoja wetu ana shauku ya kubarikiwa na wewe. Ulimbariki Ibrahimu, tubariki na sisi asubuhi ya leo. Kwa kuwa tunaomba ni katika jina lako Bwana Yesu Kristo. Amen.